fulani. Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili, sehemu ya Wako Wapi. Hii leo kwenye studio tunaye Bwana Zoa ama Nasoro Mwamzani. Karibu sana Bwana Zoa. Asante sana. Hili jina Zoa, ulikuwa unazoa zoa nini ndio ukapewa hilo jina? Si jina la kwamba nazoa zoa, no. Ni jina tulipewa kwenye script katika kipindi kimoja, basi kawa limeshika hivyo hivyo. Bwana Zoa. Pengine mtazamaji anaangalia anasema kwamba jina yote mbona waliamua kupa Zoa? Je, mlitoa kuna mtu character fulani ambaye mlikuwa mnampenda wakati mwingine ndio akakupa hilo jina ama hata halina maana? Nafikiri Zoa mimi ndio Zoa wa kwanza. Kwa hivyo watu wafikiria ati nilichwa Zoa sababu ya kuzoa zoa. Jina tu. Ni jina tu. Karibu sana kwenye makala ya Kwa Wapi. Wakenya wamekuwa wanauliza Bwana Zoa alienda wapi? Pengine hawakuoni kama walivyokuona awali. Wakiniuliza hivyo. Naam. Mimi nawajibu kwamba niko hapa hapa, niko humu humu na bado nafanya uigizaji kwa TV. Naam. Sasa humu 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 mjini, humu humu nchini. Hapa Nairobi. Humu humu duniani, humu humu Kenya, humu humu Nairobi na Mombasa. Mbona kipindi cha vituko hakiko kwa sababu ulijulikana sana na kipindi hicho? Yeah, kwa sababu si makusudi yetu kiondoa, lakini wakubwa wenyewe waliamua kuondoa. Naam. Na wale uliokuwa ukigiza nao wako wapi? Na ukigiza nao wengine walikufa na wengine wako bado wako hai. Kama kina nani hao ambao? Kama kina Maarifa yuko, Subira yuko. Nafikiri hao wawili katika kipindi cha vituko ambao walikuwa kigiza nao bado wako hai. Ni hao wawili. Subira alikuwa mke wako? Subira alikuwa mke wangu. Kuna mwanahabari mwenzangu anafahamika kama Lofty Matambo. Yeye ni fan wako mkubwa sana. Ndiyo. Shabiki mkubwa aliniambia, Bwana Zoa anakuja. Lakini muulize kwa nini alikuwa anapenda kukaliwa sana na mke wake Subira. Mbona ulikuwa unaruhusu unakaliwa? Unajua si Kiafrika wanaume kukaliwa jinsi ulivyokuwa unakaliwa kwenye vituko. Yategemea kama kipindi kilikuwa cha kukaliwa, nitakaliwa. Kama mara nyingi acha mimi nilikuwa nikimkalia. Nilikuwa nikalia yeye. Acha mimi nilikuwa nikimkalia. Naam. Umeoa, una familia? Nimeoa, mke wangu anaitwa Kibibi Hussein na mtoto wangu mmoja aitwa Maua Nasoro. Maua Nasoro mmoja tu? Mmoja. Naam. Sijabahatika kupata mwingine. Hamna shida. Mmoja anatosha. Sasa kwenye hiki kipindi tunakutafuta uambie watu. Wewe kama mwigizaji wa siku nyingi, ulianza lini uigizaji? Halafu ulitambua vipi kwamba una kipaji? Najua kuna wengi hasa watoto ambao wanakuwa vijana, pengine wanataka kuwa kama wewe. Hawajui waanzie wapi. Pengine wanajiuliza, Bwana Zoa aligundua vipi kwamba anaweza kuigiza? Kwa kweli uigizaji nilianza mwaka 1983 Mombasa. Mwenye kunkuza katika uigizaji ni mama mwingine ambaye ni controller Mombasa siku hizi aitwa Mwanamshenga. Yeye ndiye alikwenda akamwambia kama mimi napenda kuigiza. Akanchukua grupu yake, ilikuwa Kichwa Asili na Asilia. Akanijaribu. Aliponijaribu akaona sauti yangu yafaa, akanipatia pati kama ya msimulizi. Ilikuwa nisionyeshe kwa TV, nisimulie tu, lakini ndivyo pia akaamua nionyeshe kabisa. Nikasimulia, nilipomaliza akabidi amwambie mwandishi anipatie pati ya kuigiza sasa. Ulikuwa umri gani wakati huo? Wakati huo nafikiri ilikuwa kati ya miaka 19-20 hivi. Naam. Ni wewe ulienda kutafuta ile part ama ulipatikana tu hapo? Unajua kuna watu husema nilikuwa napita, nilikuwa nimeenda siju kuhudhuria nini, wakaniambia njoo ujaribu. Hapana, wakati huo nikiwa mtaani kuchachia story na wenzangu, ndipo mmoja kaniambia, Nasoro unaweza kuakti. Wacha kukupeleka pale mahali wanafanya rehearsal ili ukombe nafasi. Sasa rafiki yangu akanipeleka, tulikuwa kwa Excellent House. Kunipeleka kambo ende South House kuna na producers. Kabahatika kuingia tu kwa mama Mwanamshenga. Naam. Huyo ndio akanipatia pati. Naam. Na mara nyingi kuigiza hasa wakati ule mlikuwa mnapewa script ama unatoa kwenye kichwa mwenyewe, unafikiria ni talent uko gifted, ukikaa hapo ukikwambia wewe ni Bwana Zoa, role yako ni kuwa hivi na hivi, wewe basi unazungumza tu. Kusema ukweli, wakati ule nikianza ilikuwa tunapewa script, lakini kuendelea mpaka ikawa sasa ni talent, kipatiwa pacho wazungumza tu. Naam. Boro patiwa uambiwe tu utafanya hivi utafanya hivi. Wazungumza tu, maneno yatiririka tu. Naam. Ukiangalia
sasa uigizaji na wa awali kuna tofauti ama iko hivyo hivyo? Tofauti iko kubwa sana. Naam. Wajua zamani tukiwezi uigizaji ilikuwa malipo yetu kama mkia wa mbuzi. Anasaidia hata kufukuza nzi. Naam. Lakini siku hizi afadhali anaweza kutustiri. Tofambo yetu nyumba tualipa, tualisha familia zetu, wengine tuwajenga. Na mambo kadha wa kadha yanatustiri siku hizi malipo. Naam. Si kama hiyo zamani. Lakini zamani ulikuwa na kazi nyingine ulikuwa unafanya ama ulikuwa unaigiza? Mimi sijaajiriwa. Mimi toka nienukie nilienukia ku act na mpaka leo na act sijaajiriwa na mtu. Naam. Lakini basi maisha yalikuwa magumu sana kama malipo yalikuwa ni duni na haukuwa ifanya kazi nyingine. Okay, maisha yalikuwa sisemi yalikuwa magumu. Malipo yalikuwa duni lakini nilikuwa kiishi na wazazi. Mhm. Nilikuwa kiishi na mjomba wangu hapa Nairobi. Sasa mimi nilikuwa sinunue kitu, nilikuwa sitegemea sina bibi. Mhm. Wala sitegemea kulipa nyumba, nilikuwa nashinda kulipa nyumba bure. Lakini sasa kama ni sasa na wakati huo ningeshindwa na maisha. Lakini sasa nalipa nyumba yangu hapa, nalipa nyumba yangu Mombasa na najenga. Naam. Na familia yangu, mtoto wangu anasoma. Mhm. Sina wasiwasi. Na mtoto wako kwa darasa ipi ama kidato? Mtoto wangu yuko na nini, chekechea? Chekechea. Yeah. Ah, sawa sawa, atasoma. Baba amejipanga. Ah, amejipanga. Na nania. Na unania. Mhm. Ukianza wakati ule, wazazi walikusupport ama unajua wakati mwingi wazazi ukiona mtoto anaigiza wanaona anafanya mchezo. Badala ya kuona ni talanta, je, walikuunga mkono ama kidogo walikwambia aenda college usome, nataka kuwa daktari, nataka ukue pengine daktari ama lawyer na kadhalika. Je, wazazi wako walikuunga mkono ama walitaka uende shule usome? Wakati huo kwanza nikianza kuwaki mimi nilikuwa youth technical. Na nilikuwa nikisoma mechanical. Naam. Na wakati na act hata wazazi walikuwa nafurahikia kwa sababu wakati ule mtu akiakti anaonekana huyu ni mtu mwingine huyu. Na tena kule kwetu ilikuwa TV si nyingi. TV moja mtu atembea kilomita moja ndio akaangalia TV. Akifika ona nasoro. Nilikuwa nikivutia sana cha watu walikuwa choka mbali kuja kuniangalia tu. Kifika wakati wa vituko kwa watu wanasafiri hata mpaka na nipaka kwenye TV ndio wanaangalia. Hapo ilikuwa ni Mombasa ama hapa Nairobi? Mombasa tena Msambweni huko. Naam. Eh. Sasa kule Msambweni uliwezaje kudeal na kuwa celebrity kila penye unapitia watu wanakuona wanakutambua zoa zoa ilikuwaje? Wajua siku hizi TV nyingi. Karibu kila nyumba na TV. Sasa kuwa celebrity si jambo gumu. Sababu kila mmoja anakuona. Ukitaka kwenda kukapa sijui kama unatumia kinywaji hivi. Kinywaji natumia. Ama wewe ni pengine umeokoka ama sijaokoka wala sitaraji kuokoka. Basi hiyo tuachie hapo. Unaweza kaa pahali. Pengine unapata kinywaji kidogo. Kuna watu ambao wanakutambua alafu kidogo unakosa hawakupi hiyo time ya kuwa peke yako. Kila mtu anataka kuwa karibu na wewe, maswali. Ama wewe hukua tu na wakati wako mzuri ukitaka kuburudika, hauna watu wanakusumbua kwa kufurahia. Okay, kuna watu wale wasumbufu na kuna watu ni waungwana. Wanamjua yule fulani, azae kusalimia tu habari nzuri. Pia moja bwana kwa bili yangu. Kuna wale habari bwana. Nani nakufa siku hizi? Na siku hizi mbona fulani alikufa? Mbona nini? Kuuliza maswali mengi mpaka unatafika. Naam. Wale wasumbufu wale. Hiyo wengine waungwana. Kuna wale ambao wanakuguza kidogo wasikie kama yani ni wewe. Wengine hata wanakufanya hivi. Asaba ni wewe. Bora siku hizi umekonda. Na siku hizi mambo si mabaya, umeona? Naam. Maswali tofauti. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo unapitia ukikuwa kwenye TV. Je, kuna changamoto zingine zipi ambazo umekumbana nazo katika hii kazi yako ama katika uigizaji? Hakuna changamoto zaidi ya huo usumbufu. Hakuna zaidi ya hivyo. Huwezi pigwa. Huwezi fanya nini zaidi. Huwezi pata shida. Wewe msanii huwezi pata shida. Kila mahali unataka kujua, kila mahali unajulikana. Huwezi pata shida, huwezi teseka. Utapata mtu ambaye atakusaidia. Lazima. Naam, kuna mtazamaji ambaye ametuma ujumbe akauliza ati bwana Gutere ama Mache na mama anaitwa Machechele ama mama nani? Bwana Gutere. Yes. Huyo labda ankosea lugha, ankosea. Kulikuwa na bwana aitwa Kudura. Labda ndio Kudura. Huyo mama anaitwa Mama Kerekani ambaye alikuwa mama yangu katika vituko. Naam. Huyo Chechero simjui sasa.
haumjui? Ah, simjui, simjui, chachere wale ugutuko sijui. Sawa, sawa. Alafu pengine utuambie, ama uambie wale wazazi ambao pengine hawasaidii watoto kukuza talanta. Unajua wakisikia kutoka kwako, wanaona umuhimu. Mtoto akiwa unamuona kama wewe ulivyoonekana huko Mombasa, mwingine akakwambia ha hebu jaribu unaweza kuact. Zungumza nao ili pengine waweze kukuza talanta ya watoto wao. Mkweli wewe mzazi, mtoto kama ameamua kufanya hii kazi ya uigizaji usidharau. Waliacha mimi nilipoanza baadhi ya watu wananiambia ah kazi gani ya vichekesho tu, kazi gani ya vichekesho tu. Naam. Lakini leo hii hao watu walikuwa kusema vichekesho unategemea kwa mambo mengine. Kwa hivyo usimkataze mwanao kama ana kipaji cha uigizaji, usimkataze. Waweza kulishwa na uigizaji, anaweza ukasema some udaktari, some nini, na hata apate udaktari. Hata uigizaji pia kazi. Naam. Kwa hivyo nawahimiza wazazi waache watoto wao ambao wana talent ya uigizaji, waache waigize. Ungependa mtoto wako afanye kazi gani akiwa mtu mzima? Kusema kweli sitamchagulia mtoto wangu kazi atakofanya kwa sababu naye pia ana moyo wake, anataka kuwa na mapenzi yake. Naam. Na simlazimisha aache awe mwigizaji, pengine moyo wake haiko, moyoni mwake haiko. Mhm. Akitaka kuwa daktari ni sawa, akitaka kuwa pilot ni sawa, anataka kusoma pesa ni msomeshe. Mhm. Tukiangalia kipindi ambacho sasa unaigiza cha Je Huu Ni Ungwana, kuna sehemu fulani ambayo unaonekana ukiingia kwenye matatu kidogo umepotea, unashuka unaingia lingine. Hii role ambayo unapewa, ni wewe mwenyewe unaamua ama wanakuangalia? Ukiona character yako unakaa mkali, wanakupa ile role ya ukali. Ukikaa kunyamaza nyamaza, wanakupa ile role ya kunyamaza. Ukikuwa kukaliwa chapati, unapewa role ya kukaliwa chapati. Hii ungwana inategemea role unapatiwa, kutegemea na umri na kisa chenyewe. Ona, kama siwezi kuwa ati nafanya role za vijana. No, role, sasa kwa pale mimi na maliwaza. Kwa mtu mwenye nyumba, watu wenye nyumba ambao na watoto zao, lazima mimi na maliwaza. Kama ni mzee pengine atakapotea mahali kama hiyo ya matatu unaosema, lazima mpewe mimi ama maliwaza. Unaona? Hatuwezi kufanya zile pati za vijana, lazima tupewe pati za kutu uzima. Alafu na kando na hiyo umri, je, character yako? Ya, karakta unaweza kuwa mtu mkali mkali lakini lazimisho ukue mpole. Ya. Inabidi yategemea mchezo umelenga wapi. Hapo utakuwa mkali, hapo utakuwa mpole. Pengine kama bibi yako atakuwa mkali na mkali kwa watoto, wewe utakuwa mpole kwa watoto. Ama mimi niwe mkali kwa watoto, bibi yangu atakuwa mpole kwa watoto. Naam. Yategemea ni simu ya ile mchezo. Naam. So ina maana kwamba si lazima uangalie karakta yako. Unapewa tu na kwa sababu ni talanta yako utajua vile utakavyofanya. Yeah, si lazima tu uangalie character. No, sisi hatuna character permanent. Unaangalia una mchezo, unajua utaacha character ina gani. Naam. Yeah. Na unavyo act kwa mfano kama hapa ulivyo kwenye vituko. Yeah. Mama Subira alikuwa umemruhusu kimi ulivyosema akukalie. Baada ya kuact, unatofautisha vipi Zoa muigizaji na Zoa sasa pengine baba ama mume nyumbani na mke wako sasa halisi, tofauti na kuigiza? Kwa sababu pengine utasahau sasa uingie nyumbani kwa sababu umekuwa na role ya kuwa mkali mkali, ukifika nyumbani unakuwa mkali. Je, imewahi kutendekea? Na tena pale ninapoigiza mimi ni Zoa pale, lakini kienda kwangu mimi ni Nasoro. Unafanya vipi? Hausahau ukakuwa kuigiza kwenye nyumba? Siwezi. Siwezi. Naam. Ina come natural ama inakuwa ni inabidi ujizoeshe kujikumbusha kwamba kuna kujifanya pia. Naam. Kama kina Subira najifanya kama mume mkali, najifanya kama mume waina yote kiki ndio kwangu nyumbani. Sasa niko natural. Siigizi, natural. Lakini pia wakati ule nikiacha na Subira nilikuwa sijaoa. Naam. Nilikuwa sina mke. Naam. Sasa baadaye ndio kaoa na ukakuwa sasa Nasoro mume. Baadaye ndipo nikaoa nikawa dume, sina Soro mume peke yake, dume. Dume. Mwenye ananguruma nyumbani, si ule wa kukaliwa chapati. Pengine mke wako anakutazama vipi kama wewe mwigizaji, anakuchukulia serious ama kidogo akikuwa na ukichekacheka ama ukikaa umezubazuba kwenye TV kidogo anakuchukulia hivyo? Sasa mke wangu kwanza, hebu enjoy sana vile watu wakinitazama.
Zoa yule, zoa vile watu kisalimia. Mke wangu hata anaenjoy. Naam. Sasa anafurahia kazi anayofanya. Anafurahia kazi anayofanya. Mm-hmm. Anajua pia ndio anamdisha na mvisha. Naam. Mm. Na uko na mtu ambaye utasema amekukuza ama amekuza talanta yako ama tuseme kielelezo kwako katika kazi hii ambayo unaifanya? Mwenye kunikuza kitalanta kusema kweli ni Mwanamshenga. Naam. Mwanamshenga ndo alikuwa producer na ndiye alinichukua na ndiye alinifunza hapo fanya hivi hapo fanya hivi, yeye ndo alinikuza. Naam. Yuko wapi sasa hivi? Sasa hivi yuko Mombasa. Mm-hmm. Anafanya Mombasa. Naam. Yeah. Bado ana ni producer ama amestaafu sasa amekaa nyumbani. Ni TV controller. Naam. Yeah. Alafu kuna mwigizaji yeyote awe wa kimataifa ama wa humu nchini ambaye pengine unapenda sana kumtazama? Kama unafurahia uigizaji wake. Ambaye unamfurahia humu nchini kusema kweli ni Ole Sankale. Mhm. Picha Ole Sankale. Masai huyo. Masai. Anakufurahisha mpaka wale. Umekuwa na uzoefu wa miaka mingapi katika uigizaji? Nafikiri zaidi ya miaka 30 sasa. Miaka mingi. Naam. Kutoka mwaka 73 mpaka sasa miaka mingapi? Naam. Miaka mingi hiyo. Miaka mingi. Hii miaka yote 30 unadhani kwamba serikali imefanya vya kutosha kuhakikisha kwamba talanta inaguzwa hasa upande wa uigizaji? Kwa sababu tumeona baadhi ya uigizaji wamekuwa kilaumu serikali kwa kutowasaidia vya kutosha. Maoni yako ni yapi? Kusema kweli mimi sijasaidiwa na serikali. Sijasaidiwa. Lakini pia nishukuru hivi hivyo kwa sababu pale ninapofanyia pia shirika la serikali. Ingetutupa wakati huo ingekuwa hapa leo. Lakini haijatutupa. Paka sasa tuko nao. Kwa hivyo nishukuru pia serikali. Kuna lolote ambalo unaona kwamba serikali ingefanya ambalo hailifanyi kwa sasa? Ingeshughulikia sana hawa wasanii. Wajua wasanii wanafanya alafu wanazekea papo kwa wasanii, anakufa maskini. Kwa hivyo ingewaangalia wasanii maslahi yao. Kama hivi pengine kama msanii amepisha amefika miaka fulani hivi katika hiyo nani hiyo fani. Asilisha wao wana serikali inapatia kitu. Naam. Kwa sababu imefunza vijana, imefunza watu wengi. Naam. Na ndio kazi yao wanaotegemea. Naam. Shukrani sana Bwana Zoa kwa kuweza kufika na kuzungumza nasi kwenye makala ya Kwa Wapi. Wa Kenya wameweza kujua uliko. Na sasa tunafungia hapa. Nadhani kama una lolote unataka kusema nisikufungie nje ukaje ukasema nilitaka kusema hivi. Na mimi kufungia nje. Naam. Kwangu haiwezekani. Sipokuwa nashukuru watazamaji. Naambia endeleeni kuangalia KTN na mimi bado niko. Asante sana Bwana Zoa. Shukrani kwa kuweza kufika. Na mtazamaji, amekuwa ni Bwana Zoa Nasoro Mwamzandi ambaye amefika kuweza kutuambia aliko sasa. Umeweza kumsikia anachokifanya sasa, na iwapo kuna yeyote ambaye ungependa tumwalike kwenye makala haya Kwa Wapi ambaye hujamuona kwa muda mrefu, hujui yuko wapi, tuandikie kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews @KTNKenya na vile vile @MaryKilobi, ama tutumie ujumbe mfupi kwenye nambari 2211, tutaweza kuwatafuta na tuwalete. Ni jukumu letu. Jina langu ni Mary Kilobi. Basi mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresho Witi. Naondoka kwa sasa, Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.